poa. Nakwaje mwanangu? Safi. Mambo fresh. Safi kaka. Ah kabisa bro. Ah bana. Za tangu jana. Ah bangaiza tu hakuna lolote. Ah sio. Baya sana. Eh mzee pesa hakuna alafu gari zenyewe za mkopo ndugu yangu utafanyaje? Alafu mwanangu cheki. Wa si ulipambia jana kwamba ilipata demo mwanangu. Ah. Mtoto mzuri mwanangu. Wako yale. Eh mzee mtoto bana yuko mbali. Sasa yuko mbali na shule. Sasa ule demo mwanangu nambeba asubuhi. Ngoja. Yuko mbali na shule kivipi? Yaani kwao ni mbali na shule. Nyumbani kwao na shule yuko mbali shule. Unataka kuniambia ni mwanafunzi ama yani anaishi mbali na shule? Ni mwanafunzi tayari. Ah. Sawa na kesi hiyo baba. Ah kesi gani mwanangu ule demo mimi nambeba asubuhi na nambeba jioni. Nampeleka na mrejesha. Kafungwa. Asiwezi kufungwa mwanangu. Alafu kipiga yenyewe hata hujamaliza loni. Ah hii sinalipa polepole ndugu yangu. Alafu bibi yako. Bibi yangu ana nini hapo nyumbani? Hizi ni mpango za kando brother. Hiyo ndio kujiletea umaskini sasa. Ah ile demu lazima mwanangu mpite nayo. Wewe unajua serikali sasa. Sasa ile demu. Sasa hii kishikwa na mwanafunzi, unaizaenda miaka 9 mafunzo. Watu kibia. Sasa bibi yako atakula nini rafiki yangu? Na kibia shika kama hiyo kitokea ndugu yangu. Changanya bro. Walai. Wewe tafuta pesa. Ah, mimi nasema na hiyo tafuta pesa. Mbona wanafunza jana nalo kabisa? Asiye. Na mimi hata kama utaleta hizo issue za wanafunza tutaelewana. Mimi najua demo amtaka wewe. Asiwezi kuonesha. Ah, mimi siwezi kuwa na mwanafunzi bwana. Ah, vipi wewe? Ah. Unakuwa na mtoto wa primary anakupea nini? Vipi wewe? Wewe unajua uko na wivu ndugu yangu. Ah, wivu gani? Wewe uko na wivu. Wewe hata nakutokea mara yake wewe. Ah, wewe hata urafiki utaisha. Na wivu. Ah, uishe. Acha wivu ndugu yangu. Mwisho utakuwa na una mtoto wa nasari. Ni mko kile suba. Yaje. Leo mchelewa bana. Kada unga yere gago. Nakuta sifa mwenyewe. Nini mwanangu acha wewe kumbio. Nakungwa wewe. Acha fungwa nani? Hapo ni malingo mchango jere. Oh mwanangu wewe. Wewe utakuwa bro. Ugani ngoma wende jela wewe. Bwana bro. Mimi mzee na mimi yule demu ananipenda. Yule mwanafunzi wako? Kabisa. Wewe imagine asubuhi lazima nipitishe green lodge ili nipeleke shule. Jioni green lodge ndio nimlete nyumbani. Mwenye unakuta sifa. Sasa mtoto mzuri kama yule bwana wewe vipi wewe ndugu yangu? Unaenda kula maragwe wewe. Wapi? Haya. Kule maragwe wapi? Bwana. Ngoja nikushauri kitu. Wewe ni rafiki yangu japo hatuelewani lakini wewe ni rafiki yangu. Sasa fanya hivi. Yule mtoto achana. Sasa achana naye vipi ndugu yangu? Serikali sasa hii iko mkono mrefu wewe. Wewe utatafutwa hapa alafu ushike. Ona wewe ndio maana hatuelewani kweli. Fanya hivi basi. Maana wewe kila mara je nakwambia lazima unanipinga unanipinga. Ama wamtaka ule demo. Ah. Mimi tena. Eh, waweza kuwa namtaka ndugu yangu. Ah, mimi na mwanafunzi wapi na wapi? Sielewi yani mimi. Mimi tafadhali nipate mtu wa benki huko. Mwanafunzi atakupea nini wewe naye? Yango na wivu sana kijana. Wewe hata nakushukuta kwa mtoto anasema. Sawa na watu wengi sana lakini wewe wewe una wivu. Utafungwa ndugu yangu. Wewe hata story zako acha tumalize story. Malizia pikipiki loni mwanzo wewe unaongea. Loni italipa. Sasa kwani loni ya pikipiki na yule mwanamke wapi na wapi ndugu yangu? Sasa ukifungwa loni nani atalipa? Lakini si nalipa mwenyewe. Sawa. Mimi nakwambia. Tena hizo habari bwana. Ah wewe kwenda kabisa. Wewe unajua shida yako ni nini? Usiniulize ushauri wote mimi. Tani za habari bro. Hakuna rafiki wa mimi na wewe tena. Hata mimi wewe si rafiki yangu mwanangu. Hadi na rafiki mtu anakaa na watoto anasali bana. Ah si rafiki yangu wewe. Wewe unajua ile demu unamtaka. Mimi ni vipi ndugu yangu? Ah. Yaani usina utu waoni kabisa mpaka unapata mwanafunzi. Ah wewe bro acha nimekwambia hizo story acha tuachane nazo. Mimi hata naona nikikufunga mimi. Ah huwezi nifunga. Serikali iko nyumbani.
Mbona sikuelewi nini baya kwani? Nini baya kuna gani? Kule nimekubeba ukiwa kwa hivyo hauna raha. Shida ipo. Sasa mimi nimekuleta nyumbani bado utaki kushuka utaki sijui shida ni utaki kuniambia. Kuna nini sasa? Wasikia nikwambia. Nabii, unajua sasa mimi hata unanipigua. Maana kwa mimi kule nimekutoa kule nilikutoa shuleni una raha. Sasa hivi nimekisha nyumbani una raha. Sasa shida nini? Sasa nitakuja na raha wakati sisi tumepimwa kule na nimepigwa kwa na mimba. Uko na mimba? Mimba nani? Unauliza ya nani? Usitabii habari za boli bwana. Mimi si sijui. Ngoja kwanza nikwambie, ngoja nikwambie basi, ngoja. Usiniambie kitu kama hiyo, mimba ni ya nani? Ujui wakati wote. Ngoja. Unakumbuka ule mchana wake alikuwa kibeba beba sana? Ule mwanafunzi? Sasa huyo ndo leo ilimsababisha paka kungwe. Kinondo huyo. Kinondo huyo huyo. Sasa alikuwa kiringa sana hapo. Mimi sikii niko naye. Alifungwa wapi sasa? Shimo lote huko. Miaka mingapi? Nasikia walimpea 28. Sasa wazani atakuja leo. Alikuja muone. Anakuja kubangu. Mimi nilikuwa namwambia hapa tano wanafunzi. Na sio jamaa kwa na bibi nyumbani. Sio hivyo. Naye bwana. Tuendeje? Mimi mwenyewe nasikia siku hizi ana shukura tu. Lakini kimbia ape. Pikipiki sio leo alikuja akabeba ilikuwa loni ile. Alikuwa kiringa tu hapa. Sasa nimemwambia huyu jamaa. Sio hivyo. Mimi hata namuona kinono. Walimpea miaka kidogo yule alikuwa kule 50. I'm going to go to the house.